aweze kuzungumza na atuletee Eugene Wamalwa, na baada ya Eugene Wamalwa atuletee basi Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana SG. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, usiseme ile mwadhani ya gosho. Hiyo tuliletwa Mount Kenya na tuliumwa naye. Yangu Mheshimiwa Your Excellency Kalonzo Musyoka na uongozi wa kanisa ni kusema pole kwa sababu nimechelewa. Lakini mimi nimetoka Nakuru. Na nimeendesha gari kutoka Nakuru. Hata vijana wangu niliwaambia hawawezi kibia. Mimi mwenyewe ndio nimekuja ili niweze kufika kwa sababu nipata mwaliko yake Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kule Nakuru jana tumekuwa Nakuru jana tukifanya mambo ya vyama ama ya chama cha Jubilee. Wengi wanajua, pengine hata wengi ambao wako hapa, ya kwamba zaidi ya miaka miwili, miaka mitatu, sisi katika Jubilee tulipata janga ya wale ambao walikuwa wamepatiwa nafasi ya kuwa viongozi na Uhuru Kenyatta, wakamgeuka na wakaanza kufikiria kwamba wanaweza kujinyakua chama kutoka kwake. Kwa hivyo tumekuwa katika hiyo kazi ya migogoro kotini hapa na pale. Ni juzi tu koti yenyewe imesema ya kwamba chama cha Jubilee kiko na wenyewe ni party leader Uhuru Muigai Kenyatta, Secretary General Jeremiah Kioni. Nimekuwa tukitembea na hawa marafiki zangu, tumeongozwa na kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, na saa zingine walikuwa wanatatizika kwa sababu ni kama mtu anawafuata na hana chama. Ukweli wa mambo ni kwamba wiki jana tu ndio tuweza pia kuangalia katika Registrar of Political Parties kujua hali yetu ya chama iko vipi, na mimi nataka kuambia kwamba wale ambao ni wanachama wa Jubilee Kenya hii ni watu 7,110,525. Kwa hivyo hapa nimesimama mimi ni Secretary General ya watu 7,000,000. Na tuko katika hali ya kuhakikisha kwamba Jubilee imerudisha umaarufu wake Kenya hii. Chama ambayo iko na watu 7,000,000 iko na nafasi yake kwa siasa ya Kenya hii. Na pia kwa miaka 10 Jubilee imechagia kwa uongozi maendeleo kila sehemu ya Kenya hii, na kila mmoja wenu anaweza kutoa testimony ya kwamba hapa tu karibu unaweza sema lile lilifanywa na Jubilee ikiongozwa na Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Kwa hivyo hata wiki hii Saturday, Deputy Governor, ni asante sana. Tutakuwa hapa Kajiado kuhakikisha kwamba viongozi wa Jubilee wanajijua, tunawajua, na sisi pia tunaanza kujenga chama chetu cha Jubilee ili kiwe na nguvu kama vile kilivyokuwa pale beleni, na ili wakati tunasema tunaungana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka katika kutafuta uongozi wa kesho, sisi pia tumejijua. Na ninafurahia yale ambao tumeendelea kuyasikia wakisema wanajubilee wote wako katika opposition. Wote wale tunajuana wako katika opposition. Wale walikuwa wameenda wameregea, wengine bado wameanza kurudi na warudi kwao nyumbani kwa sababu Jubilee ni nyumbani. La mwisho ni kusema hivi, ya kwamba mimi pia sio langu kwanza kuwa hapa. Nilikuwa hapa hii barabara ikisuduliwa wakati iliwekwa rami. Nilikuwa hapa na tukatembea tukaenda mpaka huko mwisho na tukarudi. Na yale maendeleo hii barabara imeleta sehemu hii ni dhihirisho ya kwamba kama we ni kiongozi ambao uko na mwelekeo, kitu ya maana ni maendeleo kwa sehemu zote za Kenya hii. Na ninafurahi kusikia vile Deputy Governor anasema zile barabara ambazo atahakikisha kwamba zinapitika hivi karibuni katika eneo hili. Wewe mwenyewe ujiulize, kuanzia 2002 kuja 2007 wakati kulikuwa Kibaki na Mheshimiwa Kalonzo, tumekuja 2013
tumekuja 2017, tumekuwa tukiongozwa na Vision 2030. Hii kitu ya Ruto, vision yake ni nini? Hata ukiuliza watoto wa shule wakwambie vision yake ni gani, na Biblia inasema kama serikali ama nchi haina maono inatokomea. A country without a vision will perish, and that is why we are having a problem as a country, kwa sababu we have visionless people at the top. Kuanzia hii UDA yote, and I really want those people in UDA also, wakati ya kutoka huko ndani utoke kwa UDA umefika. Don't wait for too long. I think the agreement they entered with ANC opens a window for anybody to move out of UDA and go anywhere else he wants. Kwa sababu tuko na shida kwa Kenya hii kwa sababu ya watu ambao hawana maono. Mtu anatembea akisema ataduga ng'ombe sindano, ati kwa sababu sinatoa harufu baya. Wewe ni wakati gani ulisikia ng'ombe ikiwa na harufu baya? Kusema ng'ombe inatoa harufu baya ni kusema hata wale wanafuga ng'ombe wako na harufu baya. Na mimi ni mfugaji wa ng'ombe. Tulikuwa na kitu inaitwa Rida Mama, sasa nasikia inaitwa Rida Ng'ombe. Tumekuwa na the young man, and I want to thank Mheshimiwa Zabia for that responsibility that you have taken. The young man who is struggling to go to the university, kama tungeendelea vile tulikuwa, he will not be struggling. He will now be asking umeitwa wapi na uingie university. When I was here nimekutana na kijana, this young man mnamjua ni wa hapa kwenyu, naitwa Dan Wahio. Tulikuwa naye huko Daragwa, ametoka Daragwa, na nimsaidia kwenda Dubai kujaribu kuinua hali yake ya maisha. Nimeshukuru kumuona hapa na ako hata na nyumba yake ya maana hapa, na nimemwambia hata mimi nitakuja dunia hii. I really want to thank him for the effort he has made. He is your treasurer in this church. Tulikuwa na yeye, ametoka Daragwa kama hajakuwa amewaambia. Ametoka Daragwa na yeye, I met him when he was 21 years old. That is when we were helping him to be a person in this country, and that is where now he is. Na tunashukuru. Na ameniambia jambo tukiteremka hapa, ya kwamba tukipata uwezo wa kuwa katika serikali, na mimi sina I have no doubt in my mind, jambo la kwanza tufanye kuondoa VAT kwa inputs za ukulima, dawa na mengineko. Wameniambia hapa, na haya ni mambo ambayo yalikuwa yamefanywa na serikali ya Jubilee. This VAT on agricultural products must be removed. Those are things that must be taken away. Hii shisha lazima iondoke mara moja. Turudi kwa ile tunajua inaitwa NHIF. Mambo ya funding education system, we must remove it. Na tuende kwa ile ambayo. And that's not enough. Even when we have the commission in office, mukiona elections. Kwa hivyo huyo hatuna maana ya kuwa naye kwenda mbele. Commissioners wakiingia namna hii, yeye pia afungue mlango aondoke, so that we can be able to start with the secretariat that we can trust. Mimi niko katika hii muungano ya opposition, tumekuwako, we've been moving around with Wamarwa and Kalonzo before any other person joined in. Sasa katika Jubilee mimi utaniona kidogo unanikosa pengine kwa mkutano moja mbili, but I must make sure that the 7 million Kenyans in Jubilee are also back to where we are. Yesterday watu wa mlima wa Nakuru walituambia, sisi watu ya mlima ambao tuko Nakuru, sio sisi tuwaletea shida, ni nyinyi watu wa mlima ambao mko kwa mlima, nyinyi ndio mlipigia Ruto kura, na tukakubali. For that not to happen again, Jubilee Party must be functioning properly. For us to make sure that we win and defeat Kalonzo Musyoka, Jubilee Party must be functioning properly. Kwa hayo mengi nasema kwamba kiongozi wetu kwa haya mambo ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tuko nyuma yake, and we will continue moving around with him just like Wamarwa said when he was doing DAP Kenya kwamba he is also a presidential candidate. That does not mean that we are not supporting Kalonzo. It means that we are all organizing our parties so that we can become stronger and make sure that this thing is a one touch, and it is not going to be a joke. It must be one touch. Network dogo dogo zile Ruto atafungua hapa na pale, sa kuleta hizo vitu. Umesikia Waititu wakisema hata kuleta vyama vingi hasa kule kwa mlima ni za kumsaidia
aendelee kuongoza Kenya ama kuharibu Kenya miaka ingine mitano. All of us must put away our greed on issues and allow the country to be ahead of everything that we desire as individuals. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you so much. May I now call this